na ndugu wanahabari, naamini kabisa mnafahamu kwamba majukumu yetu yamegawanyika katika makundi matatu, ambalo kundi la kwanza ni kundi la uchunguzi, sehemu ya pili ni elimu kwa umma na sehemu ya tatu ni udhibiti. Hayo ndio majukumu matatu ya msingi ya TAKUKURU. Kwa hiyo nitaanza kwa upande wa uchunguzi. Kwa kipindi cha miezi mitatu, TAKUKURU mkoa wa Tabora tumeweza kufungua majalada 13. Kati ya hayo, hizo taarifa majalada 13, 6 yalikamilika na yaliyobaki bado yanaendelea katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Lakini pia kwa kipindi hicho tumeweza kufungua kesi 4 zinazowahusu watuhumiwa mbalimbali. Kesi ya kwanza ni kesi ya uhujumu uchumi namba 16 ya mwaka 2019. Mshitakiwa ni Bwana Simon Saul Ngatunga. Huyu alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Lakini wa pili mshtakiwa kwenye hiyo kesi alikuwa ni Mhochi Fred Mweka. Huyu alikuwa ni afisa utumishi katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Wote walifikishwa mahakamani kwa makosa ya kifungu cha 22, 28 na 30 ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na 11 ya mwaka 2007. Kesi ya pili ni kesi ya jinai namba 14 ya mwaka 2019. Washtakiwa wakiwa ni wafanyakazi wawili wa shirika la umeme kwa maana ya TANESCO wilaya ya Uyui, ambao ni ndugu Daudi Philibert Mwiru ambaye huyu ni fundi sanifu, na mwingine alikuwa ni Amani Maulidi ambaye pia naye alikuwa ni fundi kibarua katika shirika la umeme wilaya ya Uyui. Kesi ya tatu ni kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2019. Mshtakiwa akiwa ni Sospita Kizwalo aliyekuwa mfamasia wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge ambaye alifanya ubadhirifu wa fedha za madawa ya binadamu. Hiyo ni kesi ya tatu. Na kesi ya 4 ilikuwa ni kesi ya jinai namba 8 ya mwaka 2019. Mshtakiwa akiwa ni Nestor Mbuki, huyu alikuwa ni muuguzi hospitali ya rufaa Kitete ambaye aliomba na kupokea hongo ya shilingi 115,000 kutoka kwa mgonjwa ili aweze kumwongezea damu. Hizo ndio kesi 4 ambazo ziliweza kufunguliwa kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Machi mwaka 2019. Lakini kwa kipindi hicho kesi 2 zilitolewa maamuzi, na kwenye kesi 2, moja jamhuri ilishinda na nyingine jamhuri ilishindwa. Kesi iliyoshinda ni kesi namba 1 ya mwaka 2018 iliyokuwa ikisikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Nzega. Kesi hiyo ilishinda na mtuhumiwa alikuwa ni Charles Mtuka. Hapo ni pande wa kazi za uchunguzi. Sambamba na hilo, tuna fedha zilizookolewa shilingi milioni 9,601,000 zilizorejeshwa kwenye akaunti ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU iliyoko benki kuu, ambapo fedha hizo zinarejeshwa hazina. Fedha hizi zilitokana na malipo ya premium kwa viwanja vya Loko VV Tabora Manispaa, ambao wamiliki hawakulipa wakati wanamilikishwa, lakini malipo hewa ya mtumishi wa sekta ya afya, na zingine ni ubadhirifu wa ukiukwaji wa taratibu za malipo uliobainika katika uchunguzi. Kwa hiyo kipindi cha miezi 3 tuliweza kuokoa hizo shilingi milioni 9,601,000. Hizi fedha ni cash na zimeingizwa kwenye akaunti ya mkurugenzi mkuu iliyoko benki kuu.